Inkaya Antanelli, Inkaya Nasiba, Inkaya Antanelli, Inkaya Nasiba. Hero kama hapana kuiko kwa ikio ya gari, ya TV, au ungekuwa nje ya gari naruka mpa sana. Habari senu, enda soba bogeni. Habari senu nyinyi nyote. Wa mama na wa baba yote na watoto. Mangayoni, layoni na aloboyan na wakina gogo huko amujambo yose. Nataka kuambia sasa. Sisi wale watu imeandikwa kwa hii musiki. Hii MCSK. Iko ushagusi. Na hiyo ushagusi atapanyika kwa director. Hiyo ya musiki hii ya Rift Valley. Ata anasheka sana kwa sababu. Yani hii ya musiki yetu ajawai jua hii county. Hii ilikawanywa na county bado iko kwa Rift Valley. Rift Valley Central Province. Sijua hata ingine. Eba dado ya ingine ilikuwa kani. Ilikuwa western. Sijui. Elo kwani watu ya wana musiki awajasoma. Kwani wajasoma? Wao wajui miaka gani sisi alitoka kwa Rift Valley. Na akaenda kwa lakini haisuru. Sasa sisi bado iko kwa Rift Valley. Ingawaje ilitengenezwa county na mambo ya Rift Valley, mambo hiyo ikakwisha. Sasa iko ushagusi ya Rift Valley. Na sisi wa Masai tunaenda kuchagua. Na sisi kasi yetu hapana kurukaruka, hapana badilisha watu kama suruari, anabadilisha na hii. Hero hapana banja hiyo. Kwa sababu, hata ukiangalia hii naroke yetu, imekuwa msuri sana. Kwa sababu wakati wa Olendi mama alifanya maendeleo mingi sana, naye alikaa mwaka mingi, mpaka yeye nashoka na washana na hiyo. Baga masho yake inapotea. Hapana ona baga anawasha na kiti. Akawashia vijana ingine kina donai sijui na nani. Haya alabu na wengine viongozi wale wamekuwa wakikuja. Sasa, senator wetu Dedama Olekina ametoa basi ya kuenda huko Nakuru. Inaenda pale Nakuru, ukienda Nairobi ya pale inaitwa Stem Hotel. Ima hoteli kubwa kubwa ya wasungu. Sisi taenda huko kwa wasungu. Nasikia mpaka iko swimming. Ina swim huko. Atajua kuogelea mzuri sana huko. Hilo atachaguana viongozi. Na ile kiongozi sisi narudisha. Sisi ya Masai bana soya kubadilisha kila wakati. Sisi anaweka ile ilikuwa. Hiyo ndiyo yanaitwa wanjiku. Ole maina hiyo, ole maina. Sijui ole wanjiku sana. Sijui iko ni. Hiyo Paulu Mwangi hiyo. Hiyo sisi ndio naweka. Kwa hivyo tarehe 3. Tarehe 15 ni Jumatatu. Imebaki siku 3. Jumatatu. Tarehe 15 sisi naenda hapo kuangalia kuchagua hiyo mtu. Hiyo director na hiyo ndio amekuwa na maendeleo na ako na maono. Hata amesikia juzi alikuwa ameongeleshwa na blessed hata ataenda kujua hali ya wanamuziki iko namna gani. Lakini hata yeye ni mwelefu. Hakusema iko uchaguzi. Akasema nitakuja. Kwa hivyo anajua sisi tarudisha yeye. Sasa sisi akirudisha yeye, president alisema wataongea na yeye. Na yeye ataenda kutengeneza mambo ya muziki. Kwa hivyo sisi hapana rudisha nasari kila saa wakati naenda mbele na rudisha ngia nyuma. Wakati naenda mbele tena rudisha ngia nyuma. Wakati maendeleo inaanza kukuja sisi narudi nyuma. Sisi hapana fanya hiyo. Tunaona Narok iko maendeleo hata Narok inakuwa city. Baada ya hiyo ya Thika iliambiwa Thika City itakuwa Thika City. Itakuwa Narok City. Na mimi najua Narok City itakuja kupita Nakuru City. Najua itakuja kupita Nakuru City. Sababu sisi hapana fanya mchezo, sisi hapana badilisha viongozi hivi hivi. Na iko maendeleo ya aina tofauti, na iko vitu mingi, na iko mali. Mali yetu hii sisi natoaka kabisa. Na iko gombe na busi mingi na ngamia. Yote hata iko kila kitu huko. Wanyama kwanza iko kwa wingi, hata ndofu, hata simba. Yote iko.
Kwa hivyo sisi takuja hapo na atachagua hiyo kijana aendelee na kasi, na sasa sisi abana watu ya kugeuka kugeuka kubadilisha mara na badilisha bana, sisi taweka hiyo kijana mpaka tukishindwa tukiuliza yeye maendeleo yetu kama ni nini, kama ataleta maendeleo yetu hata tunaweza kuta yeye na rungu na tunanyorosha yeye. Namuuliza alichagua wewe mara ya kwanza akachagua mara ya pili, sasa hii na anachagua mara ya tatu amefanyia nini? Hello, ataulizana na yeye. Kwa hivyo na kesho nasikia yeye anaenda kwa kio kwa hii TV inaitwa Mamlaka. Mamlaka TV anaenda saa 2 kesho. Kesho Juma tarehe 3 anaenda hapo. Kama anataka kuuliza maswali atauliza kwa huko. Kama anataka kujua ile maendeleo atafanya atafanyia sisi kwa huko. Kwa hivyo sisi iko kwa hapo na sisi iko nyuma yake, sisi atarudisha hiyo kijana. Sisi Masai wote wa hapa Narok, najua hata Masai ingine hata ya huko Nakuru yote, sisi iko kwa raini moja, atapatia yeye kura. Na naye akienda huko lazima angalie mambo yetu, kama sio hivyo Ero ataona na sisi. Ero nesida yoleng, asanteni sana ashoreng. Nyinyi abaki salama na nyinyi aonane kwa wakati hiyo mwingine. Na aonane hapo Jumatatu. Jumatatu ambaki siku 4 tu peke yake. Atafika huko. Stemo hotel Nakuru atachaguana kwa hapo kwa kiongozi. Na hilo hakuna kukosa maziwa. Lazima akue maziwa huko. Atakunywa maziwa. Na akule kitu kingine, hata nyama aweke kidogo yeye, lazima akue hapo. Lazima sisi naangalia masilahi. Hero atakuja angalia sisi masilahi. Hapana umisa sisi. Asante sana Ashore. Asante sana. kabisa.